Ronaldo andu atadze washuni shambani. Gona furaha kabisa. Ikao. Ronaldo kula hawalolio. Ndi ambiance ya hesu la kanto usiku wa jana. Kwa atadze go bazi. Wandu watatu ushindoni nude furaha ya hushinzu wa esula kantu usiku wa jada wallahi kumori kaitula hala kamu na watatu ushindoni warwa zinrovi warwe madaba warwa zinkudu masha Allah wanura hakarjenda haruma kubda friki nude haiba Awange, kari shukuri yao. Kwa zaati. Nerrandela! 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 Wanzani wae. Wanzani wae dunia wae bamadi na mnamona ho. Unude furaha yao watati ushidoni shambwani ushinzi wa esula kantu usiku wa jana wajiunda obanu ili uzina na utie haiba kabisa oharuma maru nao watati Kukwa hatu, wazaza hatu, masha Allah. Mama.
Mwanao ya ukaya Mazazo shido ni ngo tayari leo watu zebainu Ngo tayari watu zebainu usikuwa leo Mwango shinzi Yani hindi furaha usikuwa jana Hindi furaha usikuwa jana ikawo Ikomori hundu shinzi Haushinda e Kenya Ama goli maili Fatima Sababishu wazaza hatu Watapura hakabisa Wazazo shilo nishambwa nikaunga jihunda ho Wanubiku Hautia e haiba Mali na mna mwanao Tunao wazazi Wando wazazi Ushindoni wallahi njema kazi na hisabu Tunao helu wazazi wajiki wao Uliunda ila furaha walu niyo Ushinzika wa hundu usiku wa jana Yuko morga hunao Makukua tia zenguza esilakanti Amadi na mnamona wangalizu watu kufuwa hii dunia web Garibi chawe haiba Yaho wazazi Wazazi chawa anunga mwona hao Wafanya otul Hau awangeo wazazi Wafanya oyeturu ya heshindo shambwani Hauonesa ifuraha yao usiku wa jana Ikao waihulu Ekomori ikao wa shindi enti ya Kenya Naruna wefuraha Naruna wefuraha yao wazazi Muka ungu wa unio Siku hamanda unu Siku yama wazazi Awege garuna wandu watatu shidoni Amadi na mnamuna hao ya wawo wazazi wa sabaroha Hausi ya zambu wani ya wonga rujuzi ya mbabi wano Ya wawo ushukuri ya wenge Wala wanduika waridungu hanzi ya zahe dunia webo ya subuhinu Ika wonga rujunda hao haruma Ishindu shambwani Mala nika wazazi wakautia ikuruwa jaku Marhaba menji wangalizu watu kufu hatu